Mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex. Na leo nataka tuzungumzie setup moja ambayo ni kubwa sana, inafahamika kama pullback. Unapofungua soko lako la financial market ukiwa unasoma zile candlestick, kuna setup ambayo tunaiita pullback. Je, pullback ni setup ya aina gani? Na ni setup ambayo inatoa indication kwa namna ipi, inatumikaje? Hivyo vitu vyote tunaenda kuviangalia katika hii video. Hakikisha unafuatilia hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa namna gani ya kuweza kuitumia setup ya pullback. Na tunasema kwamba, ngoja mimi nichore kwanza hapa mfano wa market. Tunasema kwamba market inaweza ikawa inatembea kwenye ranging, tunaita sideways market. Ni aina ya soko ambalo linatembea kwenye ranging. So soko linavyokuwa linatembea kwenye ranging kama namna hii, unaweza ukachora mistari yako ya support na resistance ukaipata. Mstari wa horizontal hapo na horizontal hapo. Hapa mstari wa horizontal wa juu huu unafahamika kama resistance, na mstari wa horizontal wa chini huu unafahamika kama support. Kwa hiyo sasa tunachokifanya hapa ili kuitambua pullback, kumbuka kwamba tunai-analyze pullback, jinsi ya kuitumia setup ya pullback na ili kuingia kwenye market. Soko likiwa lina range, kwenye ranging kama namna hii, linatembea kwenye uelekeo ambao linaenda sideways, linatembea kwenye horizontal, alafu likaja likafanya breakout. Hapa likivunja hii mistari, likitoboa mstari wa either wa juu au wa chini, manake litakuwa limefanya breakout. Kama likipasulia juu, manake limefanya breakout kwenye uptrend, na kama likipasulia huku chini, basi litakuwa limefanya breakout kwenye downtrend. Sasa kwa mfano hapa tuchukulie labda soko limefanya breakout, limeshuka chini. Sasa hapa liliposhuka chini ili soko, manake hapa hii ndo breakout yetu. Hapa limevunja moja kwa moja hapa kwenye mwisho, ambapo kwenye support level limepasua support level, limeshuka chini. Manake hapa ndo mwisho walikuwa wananunulia bei hii, lakini inaonekana kwamba hawa baya wameshuka chini kuja kununulia kwa bei ya chini zaidi. Hapa ina maana kwamba seller ndo wenye mamlaka na wenye power ya kulishusha soko, na wamelishusha chini. Sasa linaposhuka chini soko kama namna hii, linapovunja hii level ya support, alafu likarudi tena juu, likatoka hapa likarudi juu kuja kutest mstari wako wa support hapa, kutest mstari wa support hapa, alafu likabadilisha direction na kuanza kurudi chini. Sasa hii ndo tunaiita pullback. Hii hapa ndo tunayoiita pullback. Ngoja niandike. Hii ndo inafahamika kama pullback. 16 is fine. Hapo. Hii maana yake ni nini sasa kwenye market? Hii maana yake ni kwamba tukianza analyze soko, ina maana kwamba wakati soko linatembea kwenye horizontal, ina maana kwamba buyer walikuwa wananunulia kwenye support level na seller walikuwa wanauzia kwenye resistance level juu, lakini baadaye inaonekana seller wakawazidi nguvu buyer, na hivyo seller wakauza zaidi na kuifanya bei ishuke, wakai-drop bei. Lakini walivyowazidi nguvu pale, walifanya breakout, walitoka kwenye kile kigezo cha kwenye pale ambapo walikuwa wanaishia, ambapo buyer ndio walikuwa wananunulia kwenye support level. Huu mstari wa chini unafahamika kama support level. Huu mstari wa chini ni support level na wa juu ni resistance level. Na hii mistari hatuichori tu kwa kuotea, unaichora kwa kuangalia multiple rejection ambayo imetokea kwenye market. Huu wa juu tunauita resistance. Kwamba soko wakati lilikuwa linatembea kwenye mfumo wa kuheshimu mistari yetu ya support na resistance, lakini hapa likaja soko likafanya breakout, likaja likavunja hii hapa break. Soko likaja likavunja hapa, ambapo ndo mara mwisho buyer walikuwa wananunulia hapa. Manake soko lilivyovunja hapa, sasa hii ni indication kwamba bei inaenda kushuka. Lakini wakati imedrop kidogo bei, likaja tena soko likarudi juu kuja kutest support level. Hii level ya support nilokucholea hapa, likaja kutest support level. Linaporudi kuja kutest support level hapa, hii ndo tunaiita setup ya pullback. Na ikitokea hii setup kwenye market, it means hapa unasubiri kuangalia hapa candlestick. Ukiona candlestick ya bearish ambayo inaonyesha kwamba bearish ndo ipo kwenye power, basi unaweza ukachukua maamuzi ya kusell, kwa sababu ni soko ambalo linakuwa bei inashuka chini,
seller wanakuwa wameshaliteka. Soko haliwezi kushuka chini direct moja kwa moja, lazima litashuka kidogo alafu litarudi juu kuja kutest some support level, then lina drop down kuja kuendelea na kutengeneza lower low and low high. Kwa hiyo hii setup ya pullback ni setup kubwa sana kwenye market, na tunasema mabenki makubwa au hedge funds au hizi kampuni za bima kubwa duniani huwa wanaisubiri hii setup ya pullback. Though unaweza ukatrade kwenye breakout, lakini kama ukipitwa hapa kwenye breakout ukachelewa hapa soko likashuka chini, then unaweza ukasubiri sasa lirudi lije kutest support level, then hapo ndo unaweza ukaamua kusell na ukashuka nayo bei na ukatengeneza faida. Lakini hii ni kesi ya soko ambalo limepasulia, breakout imetokea chini kwenye support level na seller wakawa ndo wameliteka soko, wanaishusha bei ishuke chini. Lakini hapo kuna namna ambayo soko hili tuseme kwamba labda limebadilisha direction, ili halijapasulia chini, limepasulia juu. Ngoja tufute hizi sasa, tuchukulie mfano wa juu. Tuseme kwamba soko lilipasulia juu na buyer ndo walikuwa kwenye momentum, buyer ndo wanaonekana kuwa wameliteka soko, na hivyo breakout imefanyika kwenye resistance. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba breakout, tuseme kwamba soko hapa baada ya kufika hapa lika move tena kurudi juu, alafu hapa sasa buyer wakaingiza maso zao kwa nguvu sana na wakaepuka hichi kizingiti hapa ambacho kinaonyesha kwamba seller ndo walikuwa wanauzia kwa hii bei hapa kwenye resistance. Seller walikuwa wanaona hii bei ndo premium kwao kwa kuuza, lakini inaonekana kwamba nguvu ya buyer imekuwa kubwa zaidi na wamefanikiwa kuipush market na ikachana hapa, ikatoboa kwenye resistance level. Sasa bei ilivyopasua kwenye resistance level hapa, ina maana kwamba bei imefanya breakout kwenye resistance level. Hii ni breakout kwamba limepasua moja kwa moja, na breakout mara nyingi huwa tuna kama ukija sasa kwenye condition za kutrade, tunasema kwamba kwenye breakout mara nyingi hapa kwenye breakout huwa tunatumia condition ya buy stop. Unapokuwa una trade tunatumia buy stop, lakini inaporudi sasa kuja kwenye pullback ndo huwa tunatumia buy limit au sell limit. Sasa tuangalie mfano ili na wenyewe tuelewe vizuri. Hapa price imefanya breakout. Ngoja niandike hapa. Tuseme hii breakout ya hapa, imetokea huku juu, ambapo hii ni breakout inaonyesha kwamba buyer ndo wapo kwenye momentum, buyer ndo wameliteka soko, na hivyo wamefanikiwa kuipush price ipande juu zaidi. Lakini price ilivyofika huku juu, unaweza kuona kwamba seller wakaja tena hapa wakaishusha price ikarudi chini kuja kutest resistance level. Hapa sasa price inavyokuja kutest resistance level, na tayari hii ni uptrend momentum, unaona kabisa buyer wameliteka soko na wamefanikiwa kuvuka kwenye resistance level, ama kwenye level ambayo ndo walikuwa wanaishia hapo, kwa maana kwamba wanawakuta seller wengi wanauza kwa bei hiyo na kufanikiwa kuishusha price. Sasa hapa ndo inavyorudi kuja kutest resistance level, ndo tunasema kwamba hii ndo pullback, lakini hii ni pullback ambayo imetokea kwenye uptrend. Ngoja niandike. Kwanza ile ni pullback ambayo imetokea kwenye downtrend, soko limepasulia chini, lakini hii sasa ndo pullback ambayo imetokea kwenye uptrend na soko letu limepasulia juu, kwa maana kwamba buyer wapo kwenye momentum. Nguvu ya buyer ni kubwa, imewazidi seller. Kwa hiyo buyer wamefanikiwa kuipush price, imepanda juu, lakini ilivyopanda juu imerudi tena kuja kutest resistance level. Kumbuka kwamba market yoyote iwe ni uptrend au downtrend, lazima ita move kwa kutengeneza ngazi. Tunasema kama ni uptrend ni higher high and high low, kama ni downtrend ni lower low and low high. Haliwezi kutembea moja kwa moja direct, lazima litatembea kwa kuheshimu sheria ya higher high and high low. Kwa hiyo hapa tayari imefanya breakout na imetengeneza high. Kinachofuata ni nini? Lazima itengeneze low ili iendelee kutengeneza trend yake ya kuendelea kwenda juu. Lakini sasa inavyorudi hapa kuja kutest pullback, ina maana kubwa sana kwenye trading, kwa sababu ina maana kwamba tayari buyer wameshaingia kwenye momentum, wameshafanikiwa kuipandisha price, imepanda juu, lakini wamerudi kuja kutest resistance hapa, then wakitoka hapa, basi hapo ndo ujue moja kwa moja wana move price, wanaipandisha, inapanda juu zaidi, kwa sababu tayari hapa hii ni uptrend momentum, inapasua na inaelekea kwenda mbele. Kwa hiyo hii ndo namna jinsi ya kuitrade pullback. Tuko tunazungumzia pullback. Kwa hiyo pullback hii ni setup ambayo huwa tunaivizia kuona kwamba okay, market imeshafanya breakout. Sasa ikishafanya breakout, kwa sababu tunaweza ukawa bado haupo na uhakika asilimia
kubwa zaidi kwamba tayari market imefanya breakout na bei inaenda kwenye direction ambayo imetobolea. Lakini ukiwa bado huna uhakika, ndo unaisubiri pullback kwamba irudi ije test support level kwa kesi ya downtrend au resistance level kwa kesi ya uptrend, na hapo ndo unafanya maamuzi yako kama ni ya kubuy au kusell, na unaweza ukapata faida kwenye forex. Kwa hiyo nadhani unaweza ukawa umeelewa namna jinsi ya kuitambua pullback na namna jinsi ya kuitrade pullback. Na pullback kwenye condition sasa za kutrade, pale kwenye unavyokuwa una press trade, tunasema kwamba kwenye market condition mara nyingi pullback tuna set condition ya buy limit au sell limit. Kama ni uptrend tutasema buy limit, kama ni downtrend tutasema sell limit. Lakini kwenye breakout huwa tunatumia buy stop. Kama ni kwenye uptrend tutatumia condition ya buy stop, na kama kwenye downtrend tutatumia condition ya sell stop. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa namna jinsi ya kuweza kuitrade pullback na namna jinsi ya kuweza kuidentify setup ya pullback kwenye forex market, ili uweze kuwa una analyze masoko ya forex na unaweza kutrade na kutengeneza faida kwa kutumia hii setup kubwa sana ambayo ni pullback. Asante sana, hakikisha una subscribe, una share na marafiki wengine, ili wote tuendelee kupata elimu na wote tujifunze namna ya kutengeneza pesa. Mwisho kabisa, God bless your hustle.